Hatujamuona. Hamjamuona? Jamila! We Jamila! Yaani huyu mtoto. Mpango wa jinsi unavyotumia. Nimeelewa sasa, lakini kuna faida yote ya kuwa na bajeti? Je, inasaidia kushika kadi ya kipato chako? Mfano mimi nilikuwa na tabia ya kugawa pesa sana mpaka naishiwa. Lakini baada ya kupanga bajeti nimejua ni kiasi gani cha pesa cha kugawa. Mimi nilikuwa kama yeye. Nilikuwa nanunua vitu ovyo ovyo. Ana tasikia inaisha. Lakini hivyo jua bali. Napanga yangu mzuri na ndio kitu kikali. Hata mimi naweza kuhesabu mpaka shilingi ya mwisho. Mimi nilikuwa naishiwa sana mpaka hapo. Lakini bajeti imenisaidia sana kupangilia pesa zangu na kuweka akiba. Nilikumbusha sana mwanangu. Mwenye niko na kufesha watu sana. Kumbe umetajia msindimizi. Naishia uko wapi tena? Si nilikwambia mwanangu. Ndio mwingi wa bajeti huo. Sasa kama upangi bajeti, unawezaje kusimamia pesa zako? Hivyo hivyo. Ila sasa nimeacha. Maana bajeti ina faida nyingi. Ndio maana mimi ninapanga bajeti. Na mimi nitaanza. Safari iliyopita nilituambia mnataka kufanya kazi gani mkiwa wakubwa. Je, unahitaji ujuzi gani ili uweze kufanya kazi ya ndoto yako? A, taaluma. B, ubunifu. C, hoja zenye mantiki. D, utatuzi wa matatizo. Tuma majibu yako kwa namba 0677045570 au Facebook Ubongo Kids. Bye. Unahitaji ujuzi gani ili ufanye kazi unayohitaji ukiwa mkubwa? Tuambie kupitia SMS kwenda namba 0677045570.